Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Leo naomba nikuletee somo ambalo ni mwendelezo wa masomo ninayoyaleta mbele yako juu ya mafundisho ya ndoa. Na leo nitaleta somo ambalo linasema wanandoa kupanga mipango pamoja. Wanandoa kupanga mipango pamoja. Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili ule mstari wa 24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ndio uliyeweka mpango wa ndoa katika maisha ya wanadamu. Na hata sasa Bwana Yesu, neno lako hili ambalo Mungu linakwenda kufundishwa sasa kwa wanandoa, naomba likapate nafasi ya kufanya mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru. Amen. Ndugu zangu wapendwa, wanandoa wenzangu, leo naomba nilete ujumbe huu unaosema wanandoa kupanga mipango pamoja. Wanandoa kupanga mipango pamoja. Ndugu zangu wanandoa, tunapofika mahali mnaoana kwenye ndoa, tunajua kabisa ndoa hii tayari mume na mke mmekuwa mwili mmoja. Na kama mume na mke mmekuwa mwili moja, maana yake hamwezi tena kutengana. Kwa maana hiyo basi, kila mpango mnaoanzisha kwenye ndoa yenu mnatakiwa kupanga pamoja. Na ndio maana nimesema wanandoa kupanga mipango yao pamoja. Sasa imekuwa vigumu juu ya somo hili na juu ya wajibu huu ya wanandoa kupanga kila jambo pamoja. Naomba nikwambie hivi. Katika maisha ya ndoa, katika maisha ya ndoa mume na mke, hupendeza sana wanapokaa kwenye maisha yao na kupanga maisha yao pamoja. Huwa inapendeza katika maisha ya ndoa. Na inavutia katika maisha ya ndoa. Watu wanapokaa wanapanga. Lakini wakati mwingine inafika mahali wakati mwingine mme hujisikia amethaminiwa na mwenzi wake. Inapofika mahali mwenzi wake anamshirikisha mpango kamili unaotakiwa kufanya kwenye familia, huwa inaleta maumivu sana na simanzi kubwa unapoona kwenye nyumba mambo yanatokea tu, lakini hujashirikishwa, mke hajashirikishwa. Kwa kweli huwa inaleta simanzi kubwa sana. Na wakati mwingine unashirikishwa kitu kimeshafanyika. Naomba nisikilize sana. Wakati mwingine unashirikishwa kitu kimeshafanyika. Hata kama ni faida kwenye familia hii au hata kama ni faida kwa yule mmoja mwenzi. Lakini kushirikishwa kwenye ndoa ni jambo la msingi sana. Katika utafiti ambao mara nyingi nimefanya, sehemu kubwa ya wanaume ndio ambao mara nyingi kwenye familia, kwenye ndoa, wanafanya mambo yao bila hata kumshirikisha mke wake. Yaani anaamua kufanya tu. Hamshirikishi mke wake. Sasa hii ingekuwa inaathiri sana. Kwa hiyo unakuta unafanya mambo yako, naamua tu mambo yako. Mke wako yuko hapo ndani, lakini humshirikishi. Una mpango mzuri tu kwenye familia, lakini humshirikishi. Huyo naye ni binadamu, sio kitu, ni binadamu. Na umemuoa, umemweka hapo ndani ili muishi pamoja. Na ndio maana neno la Mungu limesema ninyi ni mwili mmoja. Kwa maana hiyo hata mipango yenu mnatakiwa kupanga pamoja. Wewe ndugu yangu, wewe mwanaume mwenzangu, kuna mambo mengi sana umekuwa ukipanga bila hata kumshirikisha mke wako.
Na wakati mwingine umemwacha mke wako, umeenda kupanga na mama mzazi, umeenda kupanga na baba mzazi, umeenda kupanga labda na kaka yako au na mdogo wako. Wakati unaenda kuwashirikisha ulikoondoka badala ya kumshirikisha wewe. Kwa kweli wewe unauma sana. Wanawake wengi mnakaa nao humo ndani, lakini wanaumia wanapoona humshirikishi mpango. Yaani anafika mara anakaa humo ndani kama vile hosgeri. Wewe mwanaume mwenzangu, usimfanye huyo mwanamke uliyemwoa akawa kama hosgeri. Atajisikia vibaya, naye anajisikia vibaya. Anahitaji naye kushirikishwa kila kinachoendelea. Shirikishe kila kinachoendelea. Na wakati mwingine usipomshirikisha kinachoendelea, na ananyamaza kimya. Sasa yakienda yakiharibika mambo huko, ukapata hasara huko. Yeye hashughuliki. Alafu nafika mara unafikiri kwamba anafurahia ulivyopata hasara. No, hafurahii ulivyopata hasara. Kwa sababu umechukua jukumu la kufanya mwenyewe. Hutaki kumshirikisha mwenzi wako. Wewe mwanaume, kila mpango unaopanga unatakiwa kumshirikisha mwenzi wako. Unatakiwa kumshirikisha mume wa mke wako. Kila mpango unaopanga, iwe ni wa kujenga, iwe ni wa kununua gari, iwe ni wa kununua kiwanja, iwe ni wa kitu chochote, uwe ni wa kupandishwa cheo, mshirikishe mke wako. Mwambie sasa hivi nimepandishwa cheo. Lakini afika mali anasikia tu, mume wako siku hizi kapandishwa cheo. Hapana. Huyo ni binadamu, sio kitu. Mheshimu, mshirikishe kila kitu. Panga mipango yenu, wekeni mipango yenu mezani. Weka mipango yenu mezani. Mwambie mke wako, mke wangu bwana, mwenzako na mpango moja mbili tatu. Unaonaje? Na mpango moja mbili tatu. Unaonaje? Kwa hiyo pangeni pamoja. Na wakati mwingine sasa imekuwa shida. Wakati mwingine hata wanawake nao, mume anakuja analeta mpango pale mezani. Mke wangu, nimeona moja, mbili, tatu, unaonaje? Mwanamke anajibu anasema, hivyo hivyo ulivyoona. Bwana, nimeona kwamba tutunue gari. Hivyo hivyo ulivyoona. Nimeona tufanye hivi. Hivyo hivyo ulivyoona. Na wewe sio kitu. Na wewe mwanamke sio kitu. Wakati mwingine nafika mahali hata huyo mume wako anachoka. Maana anafika mahali anasema, hata nikimshirikisha hakuna mchango wote anaotoa. Toa mawazo yako na wewe. Na wewe ni binadamu, toa mawazo yako. Changia na wewe hoja kwenye ndoa. Mfike mahali kwenye ndoa muwe mnakaa kikao. Ninyi wawili tu. Muwe mnakaa kikao, mnajadili. Wangapi ambao mmeshakuwa mnakaa kikao? Wangapi huwa mnakaa kikao kwenye ndoa? Kaeni kikao mnajadili. Hata kule chumbani kaeni kikao mnajadili. Mnapanga mambo yenu. Bwana, namna gani tutakavyowalea hii familia? Namna gani tutakavyowalea hawa? Tutakavyowalea hawa watoto? Namna gani tutakavyoendeleza haya maisha? Maisha yapo. Maisha yalikuwepo, yapo, yanaendelea. Namna gani tutakavyoendeleza haya maisha? Sasa mnapanga. Isifike mahali mwingine anafika mahali anaumia kabisa, anaona wewe unapanga mipango yako mwenyewe, anaona inafanyika, unafanya utekelezaji, humshirikishi, yani unafanya vivyo tunavyoamua wewe, yani anafanyika, anaonekana kabisa kama hata kiuliza, inafika mahali unasema usiniulize, haikuhusu. Nasikia umenunua kiwanja, ndio nimenunua kiwanja, haikuhusu. Sio sawa sawa. Usimtese mwenzako, usimtese mwenzi wako. Acha kumtesa mzee wako. Lakini kuna wanawake nao wengine wamefika mahali wamefanya vitu vyao siri siri na waume zao wajui. Na difference ni nazo. Wamefanya siri siri. Kuna wanawake wengine, baadhi ya wanawake wengine unafika mahali anajenga kwao bonge la nyumba. Mke hajui. Mume hajui. Mume hajui. Mpaka nyumba inaisha. Mume ajui. Wakati mwingine ndio unakuja kusikia, anakuja kukutonya rafiki yako anasema, "Halo, hongera sana, inaonekana karibu mnataka kuhamia nyumba yenu mpya kule Tuangoma." Mume anaanza kushangaa. Nyumba Tuangoma, anasema, si watu tunamwona mke wako anajenga kule." Anaanza kushangaa. Hii inaleta ufa mkubwa sana kwa ndoa. Inaleta simanzi kubwa sana. Inaleta maumivu makubwa. Na mmoja kati yenu mmoja anaposikia, kwa kweli huwa anafika mahali anaumia. Mnaishi sasa inafikia mnaishi kwenye majeraha. Ndoa inakuwa ya majeraha. Mimi ni kushauri, wewe babu leo kwenye ndoa, ni kushauri, naomba umshirikishe kila mpango na utaka kupanga. Mshirikishe mke, mshauriane na mke. Na wewe mwanamke ulio kwenye ndoa, unapotaka kufanya mambo yako, mshirikishe
mume wako. Ninyi mwili mmoja, mshirikishe Mungu. Mungu akusaidie sana. Katika somo hili ambalo limepita ujio, limepita kwako. Mungu akusaidie sana. Uweze kubadilika ili ndoa yako irudishe. Watu wasiishi na machungu kwenye ndoa. Watu wasiishi kwenye na maumivu kwenye ndoa. Ebu badilika. Muombe Mungu. Mungu atakusaidia kurudisha hiyo ili muweze kukaa pamoja, kila jambo endelee kupanga pamoja. Na Mungu atawabariki sana. Na kutakuwa na baraka kubwa sana kwa sababu mtakuwa mnaendelea kuombeana. Na kila moja, na kila mtu atakuwa anajua kinachoendelea kwenye familia yenu na kwenye ndoa yenu. Mungu akubariki.